Congratulations, Melvin, for your sterling performance during the mountain run in this world, in this world. Urutengeneze Sports Academy. Cherondo Primary na Secondary. Tujenge kiwanja nzuri kabisa, tuweke track, tuweke volleyball, tuweke football. Hizi mashule yetu yote hapa, waje kwa pale. Mimi nataka kukubali mheshimiwa Ameli, pale Cherondo Primary tunaweka academy. Tutaweka academy hapo. Alafu hapa Kaberer, hiyo training center tutaipatia nguvu, na hizo shule umeombea uniform, tuleta uniform na mipira. Ili tuhakikisha kwamba agenda yako ya michezo na kuinua vijana hapa kwenye constituency nzima inafaulu. Because it's the most unique, it's the most special kind of run in the whole continent of Africa. Not just in Kenya. It's a very, very special athletics event. And we want to curate it, we want to model it as a special attraction to Tinderet and to Nandi County. Yes. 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 Good.